tusaidie, hiyo ndio mwito wetu. Kwingine kwa Spika wa Bunge la Seneti, Amason Kingi ametoa wito kwa viongozi kuungana ili kuwasaidia waathiriwa mafuriko ambao wengi wamelazimika kuhama makwao. Mvua inaendelea kunyesha imesababisha uharibifu mkubwa katika baadhi ya maeneo ambapo makazi ya watu yamesombwa na maji, huku uharibifu mkubwa ukiendelea kushuhudiwa katika kaunti jirani na viunga vyake. Because of bureaucracies within the government, today the people of Wajir, Garissa, Mandera are unable to get food and are staring at starvation as a result of inaccessible roads. Even if the county government was to spend billions to buy food, how will you get the food to the people if the road is not passable? Marsabit has been pounded heavily by the rain. Kuna barabara ambazo hazipitiki kabisa. Sisi kama serikali mbili, serikali ya county na serikali ya kitaifa, husi wakati wa kuzozana, husi wakati wa kuota kidole mwenzako. Hisi wakati wa serikali ya kitaifa ikashifu serikali za county. Hisi wakati wa serikali za county ikashifu serikali za kitaifa. Hii ni wakati wa serikali za county na serikali ya kitaifa zije pamoja zisaidie mkazi wa Marsabit. Turejelee masuala ya elimu, ambapo huku shamra shamra za wanafunzi kusherehekea matokeo ya mtihani wa KCPE.